Kopkop TV ngibela kanat jaru lo show. Kopkop TV mabadiliko ndani ya jamii. Mheshimiwa baba askofu na wageni walikwa, nimefurahi kusikia kanisa likiunga mkono swala la matumizi endelevu ya mali asili tulizopewa na Mungu. Vile vile nimefurahi kusikia kanisa linatambua wajibu wa kutunza mazingira. Kama baba askofu alivyosema, kiukweli hali ya utunzaji wa mazingira katika nchi yetu sio mzuri. Niwapongeze sana ndugu zetu, mimi kwa sababu nimetoka toka huko kwenye jamii ya kifugaji, niwapongeze sana ndugu zetu wa Kimasai. Sina maana ya kutaja makabila ya watu, lakini ndugu zetu hawa ni rafiki sana wa misitu. Wamasai ni rafiki sana wa misitu. Akijenga zizi lake anaweza akajenga liko na urefu huu tu hivi. Anahifadhi misitu na jirani yake anaiacha misitu kama ilivyo. Sasa ukirudi kwetu kwa Unyirambani, Unyaturuni, Usukumani, mtu ananunua shoka jipya, anasema anapima kama lina makali, anaangusha miti nusueka. Alikuwa anapima shoka kama lina makali. Anakula chakula cha mchana, na hivi tunajaliwa huko unakuta vyakula vipo, anakula chakula cha mchana, baadaye wanakuja wageni anawasindikiza wanakula tena, baadaye anakuja na wengine wanakula tena. Kinakaribia chakula cha jioni anasema anaenda kuweka tumbo sawa, anakata miti nusu eka. Alikuwa anaweka tumbo sawa. Tunakata miti hata ambayo hatuna kazi nao. Mti mkubwa unaukata tu na huna kazi nao. Umeuangusha tu. Ukienda nchi za wenzetu, sijui kule ilikuwa na ile watu kutusema sana tumetoka porini, labda ndio tukawa tunafieka misitu. Lakini ukienda nchi za wenzetu, ukienda Washington, jiji limejengwa kwenye miti. Kama msitu ule wa kuelekea Ngare na Nyuki ndio makao makuu ya nchi. Kama msitu wa Ngare na Nyuki ule ndio makao makuu. Tuone tofauti ilivyo. Maeneo ambayo yalikuwa yana chemichemi za maji yanaisha. Yote mito iliyokuwa inatiririsha maji mwaka mzima inaisha. Maeneo ambako chemichemi zilikuwa zinatokea tu yote yanaisha. Waliokuwa zikikaribia tu malisho yapo, hayatokei tena malisho. Waliokuwa ukipanda mbegu tu eneo dogo tu unavuna vya kutosha, kwa sababu hiyo ya matatizo tunayosababisha ya kimazingira, hauvuni tena kwa namna hii. Kwa hili nashukuru sana baba askofu kulifanya ni jambo na kanisa kuwa kipaumbele kwenye jambo hili. Nitoe rai kwa taasisi zote za kidini na taasisi zote za kijamii zibebe ajenda hii, isiwe ajenda ya serikali peke yake. Sisi kwa upande wa serikali tutaendelea kuweka mkazo kama ulivyosema, kuweza kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira ili yaweze kusaidia kuendeleza nchi yetu nzuri ambayo Mungu ametupatia.